Great and singular honor today having the late His Excellency, retired Prime Minister Raila Amolo Odinga, and also the Deputy President of Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. En betutab rani, amache amwoiwo kole mosasti cham chitugul. Abwatok Deputy President kingokasoman eng ng'echeret eng Amnapkoi ane Chepkutus kole chito mwoe ne seseno alech ane biik twangi kotab legetyot tos kimosikyo chepyoso. Awechi kane mimi mwenyewe atepchigei ng'weny kabisa kabisa Chepkut eng kamining'etab kei akateb ale tos kimosich ane chepyoso kochubo chito kabisa kourno lakwetab seset. Kong'et age kolecho inyendet kometinye lagok alechi tos lagok cho kinyo kemong'u keyotutoi kichanekab arap Ruto kokakimwa lagok eucho. Eucho nebo chesimbo ole makisose chi. Mimi bwana Raila, watu wamenitusia kutosha. Nakumbuka siku ingine nilienda, nilikuwa natoka chim, nilikuwa nimevaa siati yangu, watu wakasema mimi nimevalia nguo ya wamama. Okwongeza ole hii akondalany nebo chepyoso ko kang'emchi le kojua biik. Hata sasa mimi niko MC ya masherehe. Ome sherehe si MC. Ngokero biko tonsoni kabisa yogi atansan kabisa opwerchi kabisa twist kokose kong'wan ako mate chi pe chebo chi. So bila kupoteza wakati, and I know that the time is not in our side, let me welcome His Excellency Deputy President. Asante sana bwana Chepkut, asante sana. Asante wananchi, asante sana. Kwa hivyo leo hii tumesimama hapa kidete kumshukuru bwana Chepkut mheshimiwa kwa nafasi hii akipegea ama namna gani bwana tingatinga. Ala uko sawa sawa? My friend, asante sana. Kwa hivyo asante sana bwana Chepkut. Najua hawa wananchi wanafurahi kwa sababu unafanya kazi mzuri ama namna gani? Ala imigo mnye? Amigo mnye. Ama namna gani wananchi? Si yako sawa sawa? Boy. Kwa hivyo leo tumefika hapa kushuhudia leo kazi nzuri hapa. Na yeye akiwa bwana MC wa siku hii ya leo, my friend, hii ni Hustler Nation. Ama namna gani bwana tingatinga? Kwa hivyo leo hii tumefika hapa na siwezi sema mengi, lakini nataka kuwashukuru wananchi. Kwa hivyo bado tutasema mengine mengi. Ama timwagi ne mugalilingen le machamei. Angana le mego nya kamera. Boy. Kwa hivyo amoi to eto. Oh tot ya. Boy. Kwa hivyo asante sana wananchi. Kwa hivyo right honorable mheshimiwa Raila Odinga, wapi makofi? Wapi re? Asante. Kongoi, thank you so much, welcome. Karibu. Your honor. Asante. Ila ongea na ongea maneno mingi. Mpaka mimi nachoka. Hapana choka. Aya sawa. Kirendawili. Anaketi chini kama mama. Wewe nani? Si mnajua? Sasa niseme ndio sema mimi nachongwa mtu. Sasa kwa hivyo sisi tumekuja hapa siku ya leo. Na tumekuja kwa sababu ya mheshimiwa Chepkut ama na makani. Chepkut nasikia unakuwa mzima na maneno hii kidogo kidogo. Sasa mimi nasema tudumishe amani ama na makani. Tudumishe amani. Hata Chepkut sikuwa anakuja kwa mkopondo. Anakuja pondo, sina zembe hapo huko nakula samaki. Sasa maana ya kusema mimi nasema hiyo hapa nataka. So tuendelee na amani, tupendane. Na hii Kenya itasonga mbele. Ama namakani William. Hata wewe na John wanauza kuku, mimi nauza samaki huko, tunachenga bora moja. Sawa, mimi nakuwa mzee. Niwaje maneno, nyinyi muendelee. Sawa.
Thank you so much. You are the great person in this Republic of Kenya. And that's why I'm telling you, you are going far. You are our father. You are our leader. You are our protector. It is just that you cannot reach the limit of Jesus Christ. But you are a very powerful person. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Asante sana, rafiki wetu, karibu tena. Asante. Bas, kwa mchole cho kongoi, kagetar. Lakini kakas kwa ngwan kityo. Konyo jikore ngunga wasalasalin. Akolegei tegelian kwa uchepyozo. Mwameja mwasa kule kasas. Oh yes, unga naulai, the only soul alive. So because of time, your excellencies, nataka tumalizi hapa, tuende kwa nyumba, sagelu mursik, tukule mursik. Kwenye, unga naulai miga. Kongoi missing. Unga zite kwa unata, unga tasa kwa unata kongoi. Kuberu wakiptayat. Oh, machake tansangi tegin. Oh. Sasa tuweke ile wimbo. Asante kidogo. Sasa mimi hata nimechoka. Ah. Ndio kule mursiki. Sasa na mimi jimkuna nafanya na ng'ombe.